kama nilimpia Kiswahili tu. Alikuwa anataka tabia nini? Nataka ID ile mwanangu ya hospitali mwanangu. Ndio iacha pale getini. Mimi simdanganya kwamba leo jana sikuja kwa ajili kwenda hospitali. Kwa akaniambia, hizi ndo zile nani za propeller sio? Ile ambayo tunaibinya tunasukuma, afu hizi ndo cyclic control. Cyclic control ni kwenye nani nini? Helicopter. Hata hii pia helicopter. No. Helicopter hii ndege wewe, of course. Hii ni a mixture kwenye mafuta ule. Hapa ni RPM ndo propeller. RPM propeller. Unabinya unavuta. Haya hapa ndo throttle kwenye engine. Kwani throttle na yenyewe pia kazi yake ni kufanyaje? Inaongeza lift au? Inaongeza amount ya hewa kutengeneza thrust sio? Yaani kwenye carburetor kuna sehemu yani inaruhusu hewa ipite kwa wingi. Yaani ile mixture